Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Angalia shida iliyompata huyu mfalme wa Israeli, Ahabu. Kwa sababu ya kumpa ibilisi nafasi, Ahabu mfalme wa Israeli akapata shida yeye na nyumba yake. Na unajua kwa nini ilitokea hivyo? Ukisoma katika Biblia utakuta kwamba Ahabu mfalme wa Israeli, yeye na Yezebeli, kuna jambo ambalo lilikuwa limefanyika hapo ikapelekea kumuua binadamu ambaye alikuwa akiitwa Naboth. Lakini ukiangalia shida iliyopelekea kumuua na kumwaga damu isiyo na hatia, hii ilikuwa ni ardhi tu, ardhi hii tunayoikanyaga, ardhi kwa maana ya shamba la mizabibu ambalo limelimwa katika ardhi kama mashamba tulionayo, ama kama mashamba ulionayo wewe. Lakini ile ikapelekea wakatengeneza mazingira ambayo yale mazingira yalikuwa ni ya kumuua Naboth, alimradi tu mfalme wa Israeli Ahabu apate shamba lile la mizabibu. Sasa angalia shida ilivyotokea kwa sababu ya kumpa ibilisi nafasi. Wakati mfalme wa Shamu anapanga majeshi yake kwenda kupigana, anawapanga vikosi makomando, yeye aliwaambia kwamba msihangaike na kundi, msihangaike na adui yoyote yule, wala msipate shida. Je, tafuteni tu kwamba huyu mfalme wa Israeli yuko maeneo gani, hilo kundi atakapokuwapo hapo, basi huyo shughulikeni naye. Tena mkiisha kumpata huyo, msihangaike na wengine. Bwana tuhurumie sana. Shida ya kumpa ibilisi nafasi. Unapompa ibilisi nafasi, lazima utasababisha na kukaribisha changamoto na shida na matatizo, yatakuja tu. Haijalishi itakuwa kwa haraka, lakini yatakupata kwa sababu umempa ibilisi nafasi. Sasa angalia, mfalme wa Shamu kateua jeshi, wakaingia kazini kwa maana ya vita, lakini hawakuhangaika na yoyote yule, kwa sababu walishapewa maagizo kwamba hangaikeni na mtu mmoja tu, mfalme wa Israeli Ahabu. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo katika vita, lengo na hatua ya wale wapiganaji wala haikuwa kwa watu wengineo, hapana, ni kwa mtu mmoja ambaye tayari amempa mwanya ibilisi. Ndio maana walipomwona Yehoshafati wakataka kufanya mashambulizi yao. Yehoshafati naye akapiga kelele. Kule kupiga kwake kelele, wale ndugu wakaangalia wakasema acheni. Wakatuliza ghasia ya vita, msipige. Huyu siye. Wakaendelea kufanya tafiti. Lakini walipogundua Ahabu amejificha, amesimama kona gani? Engo gani yupo? Wakaachia mshale. Na ule mshale waliouachia, kwa sababu neno la Bwana huwa halijipingi, amekwisha kutoa mwanya, ule mshale ukampata. Madhara yaliyotokea, alikufa kifo kibaya sana. Haleluya. Hayo ni matatizo, hizo ni shida, ni changamoto ambazo zinatokea. Kwa nini? Baada ya kumpa ibilisi nafasi. Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya.